Saturday takuwa fire, moto guna waka, mama mdogo watalia. Aye, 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 baba, washi uwe sana. Jabi jabi napiga kona kona, napiga kona kona. Leo nitaka niwone, ngumbi ya mama mdogo yuko vipi. Lakini ya baba, unajua wa baba nisituku wa baba. Tunasima kio sio mchezo. Na machungu yangu Kenya, nimekuja hapa kuileta ngumi moja. Inaitwa ndukube. Ndukube kweli? Hiyo ndukube. Sasa Peresu, Peresu ngumi anaenda wapi? Amewacha Peresu, Peresu ngumi yake. Anasema na mtu mkube. Mkube. Wapi? Yeye yuko na Peresu, Peresu leo weekend ya kazi. Tutaona nani mwana mama mdogo na baba mdogo ndio nani? Hii ni ngumi mpya inaitwa ndukube. Hii ndukube sifake ni. Hii ndukube, hii Golola kama anapigwa right anatoka kichuguu. Hey. Akipigwa left anapata fungus mwili mzima. Hey. Kwa hiyo mpaka achukue more vili au more strong ndio iweze kumtibu Golola. Ambi ya pili, mimi nataka mbembeze pole pole. Ya mnataka kumbembeza. Hey. Sitaka kumweka moja hivi. Kubembeza raundi ya kwanza. Nitataka kuona Peresu, Peresu yake inaenda vipi hiyo right yake raundi ya pili, halafu nione, halafu raundi ya tatu nitakuja kama simba Golola kutoka Uganda. Na mimi ninagopa Golola, sijui mama mdogo yuko vipi. Unajua vipi anakuambia nikubembeleza, ile sema kumjani anakubembeleza katika kitu anasema kuruka ruka kwa marage ndio kuiva kwake. Mimi naamini kabisa huyo Golola sisi ni nguo ya kuvaa kwetu. Kwa hiyo kaa kijua, anataka Tanzania atapigika, ataki atapigika. Huyu mama Golola ameingia kwa Madonga mkazi, lazima anijue. Kwa sababu Uganda, Golola ajue, anataka Tanzania atapigwa, ataki atapigwa. Mama mdogo, mama mdogo, sema mdomo yako. Ndio mimi baba ninaongea. Kwa hiyo mama mdogo, mama atulie paka kesho. Ataongea sasa hivi. Mimi napenda wapenzi yote East Africa, asante sana mchezo mnaleta East Africa yote pamoja. Sasa Saturday, Saturday takuwa fire, moto guna waka, mama mdogo atalia. Aye, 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 baba, washi uwe sana. Ukilia lakini mimi nakujua kulia yako yuko kazi. Unalia ninayongeza. Yongeza, yongeza. Hii mwili ichuma, sika kwanza. Chuma kabisa. Haibonyei. Ubwabole, mwambie mama shike kidogo.